Moja toka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, na siku mbili tu baada ya gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba kuweza kujiwasilisha mbele ya bunge na kulihutubia bunge kwa ufunguzi rasmi wa kipindi cha awamu ya pili cha bunge kuweza kufungua rasmi, akaweza kutoa hotuba yake katika bunge hilo, hotuba ambayo imeweza kuibua msisimuko wa aina yake kutoka kwa wakilishi wadi ama wabunge wa bunge la kaunti hii. Na hapo jana tumeweza kumuona mwakilishi wadi Umotosiet Benedi Langana alimaarufu Bikul akiweza kuibua tetesi kuwa yeye atakuwa kipaumbele kuweza kuongoza mchakato mzima wa kumbandua ama kumngatua gavana wa kaunti hii afisini Patrick Khaemba. Moja kwa moja tutasema naye ili tuweze kufahamika ni kwa nini ameamua kuanzisha mchakato huu wa kumbandua gavana afisini, na je kweli atafanikisha hilo? Mheshimiwa, utaweza kufanikisha hilo na ni kwa nini umeamua kufanya hivyo? Asante, naitwa Mheshimiwa Bernard Muganda Langana, almaarufu jina najulikana kama Bikul. Gavana wa Trans Nzoia, nadhani mimi nimekuwa mmoja ambaye nimekuwa supporter wake mkubwa. Katika ile hali ya kampeni mliweza kuona kwamba mimi ndio nilikuwa naimba wimbo wake ule ambao ulikuwa unasifika sana kumpatia mambo ya kura. Nimefika mahali nikaona ya kwamba hatuwezi kunyamaza na wana Trans Nzoia wanaumia. Hatuwezi kujifanya ya kwamba tuko sawa na hatuko salama. Kidonda unapoficha na usaa ufika mahali inapasuka. Ndiposa nikaamua kusimama kidete kusema ya kwamba gavana Khaemba pamoja na deputy wake ni lazima waende nyumbani. Wameshindwa kufanya kazi Trans Nzoia, sasa ni miaka 7, bodaboda wanaumia, barabara ni mbaya, mashimo ndani ya town. Sasa mimi nimeamua hii impeachment ya gavana Khaemba lazima itapita, na yule MCA ataenda kando na impeachment ya gavana Khaemba. Sisi tutaenda katika wadi yake tueleze wananchi mnaumia kwa sababu ya huyu MCA ambaye mlichagua. Tunaamua impeachment na yeye anaenda kuongwa na pesa kidogo. Hapo awali tumemwona mwenzako kutoka wadi ya hostel, yani haukufanikishwa. Je, wewe utafanya kipi tofauti ya kipindi hichi kuona kuwa gavana anaenda nyumbani? Yule Eric Mwangale alioleta impeachment ya kwanza akashindwa kupeleka kwenye bunge, mimi hawezi nikombea na Eric. Mimi ndio rafiki ya Khaemba wa ndani sana. Mimi ndio najua siri ya Khaemba sana. Sasa mimi impeachment yangu na Eric Mwangale ni tofauti sana. Yangu ni lazima ipite. Na wale MCA wataitwa kwenda kuongwa ili wananchi waumie Trans Nzoia, tumesema ya kwamba tuta make sure katika wadi zao tunatembea, tuna uwezo wa kutembea na kueleza watu huyu MCA ambaye mletwa anaongwa na shilingi 1510 ndiposa impeachment haiwezi kupita. Kwa hivyo niko sure Khaemba debiti wake na mawaziri wake ni lazima waende nyumbani. Na mbona mkasubiria wakati huu? Kwa hiki ameweza kuhitimisha kipindi cha kwanza miaka 5, huu ni muhula wa pili. Mbona mkasubiria wakati huu? Ina maana kwa mamko mnaona awali hapo anafanya kazi? Tamu ya kwanza mimi sikuepo. Tamu ya kwanza 2013 mpaka 2017 sikuepo. Mimi nimeingia 2017 nikajaribu kumsikiza, kumvumilia. Lakini ndugu yangu, angalia mambo ya barabara hapa Trans Nzoia. Bodaboda wanalipa ushuru, watu wanalipa ushuru, barabara ni mbaya. Hakuna maji Trans Nzoia. Tunaweka budget ya maji, hakuna maji. Pipes zinawekwa ndani ya mchanga, maji haifunguliwi na Nzoiasco. Angalia sasa mambo ya ma dispensary. Anasema ya kwamba anatoa dispensary zisijengwe tena, anasema ya kwamba basari itolewe. Mimi nataka kuuliza, kama wewe ni gavana ambaye unajali maslahi ya watu waliokupigia kura, gavana ambaye unaheshimu watu wa Trans Nzoia, sasa yeye anataka kwenda nyumbani, mimi nataka nimuulize ametuachia nini kama watu wa Trans Nzoia? Mwananchi wa Trans Nzoia atasema kwamba hizi ni kelele zile za kawaida ambazo tumezizoea, kwamba wanapiga kelele, wanapewa mlungula, wanahongwa, wanapewa fedha, alafu hizi kelele zinazimwa hivyo tu. Mimi sijawahi kuongwa na gavana. Mimi usikia kila mara wananchi wanasema oh, tumeenda Kisumu, gavana ametupa pesa. Mimi nasimama mchana jua ikiwaka nisema gavana hajawahi kunipa pesa. Ananipa pesa ya nini? Mimi na uwezo, before ni kuwe MCA nilikuwa na uwezo. Before ni kuwe MCA nilikuwa na drive magari zangu. Before ni kuwe MCA nilikuwa nafanya biashara yangu ya kuuza magari. So mimi siko hapa kupewa shilingi 1050 ama 1200 nisaliti watu wa Trans Nzoia. Mwisho kabisa tukimalizia, kwa faida mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa,
unamhakikisha nini kuhusiana na mchakato huu mzima wa kuweza kumngatua gavana? Je, kwa kipindi kipi ambacho utaenda kufanikisha shughuli hii, kwa mwezi mmoja, miezi miwili ama wiki moja? Kumngatua gavana katika mamlaka, tuko na mambo ya katiba na pia tuko na sheria. Tumefuata sheria jinsi inafaa ifanyike, jinsi walimngatua juzi wa Ititu. Tumefuata njia hiyo hiyo na ushahidi wa kutosha ya kwamba gavana wa Trans Nzoia ameshindwa kufanya kazi pamoja na deputy wake. Na sisi hatusemi tukitoa gavana Khaemba tunamwacha deputy, kwa sababu deputy anatoka kule Cherengani. Na hospitali ya Cherengani kuu iko karibu na deputy governor. Na leo hii hakuna madawa kwa hospitali. Enda hapa district utapata kwamba wagonjwa wananua madawa nje. Wagonjwa wanaumia. Ukienda district na mgonjwa bodaboda ameumia, wanamtuma aende anunue nje madawa. Sisi hatutakubali hivyo. Na kama mimi nitapoteza kiti yangu ya Motoseti Ward kwa sababu ya kusema ukweli, mimi niko tayari. Mwisho kabisa, yeah, ni sababu zipi sasa zinakufanya wewe na wenzako kutaka kumpeleka gavana nyumbani? Sababu ya kwanza ya kufanya gavana Khaemba aende nyumbani. Kitu cha kwanza, gavana Khaemba ameshindwa kutekeleza kazi yake kama gavana wa Trans Nzoia. Ya kwanza kabisa, mawaziri, chief officers wa Trans Nzoia, ukienda kwa ofisi zao, contractor awalipwi pesa. Kwa sababu gani? Wanataka kuongwa katika maofisi zao ndiposa contractor afanye nini? Afanye kazi. Hata MCA ukienda huko, umeenda kuomba uende ulimiwe barabara, wanataka pia waonge pesa. Ndiposa sisi tunangalia kwamba kuna mambo mengi ambayo mtayasoma katika impeachment ambayo itakuwa katika bunge la Trans Nzoia. Hapo ndio mtaelewa mengi kuhusu impeachment ya Khaemba. Kwa nini mimi mtu wake wa ndani sana niamue akue impeached? Si ati kwa sababu kama watu wengine wanavyosema ya kwamba ati nataka pesa. Na mimi nasema umati mbele yenu ya kwamba hata Khaemba aniite saizi na milioni tano, sitaenda, maana jina yangu ni ya muhimu kushinda milioni tano. Yep. Naam, asante sana mwenzangu. Ni kauli za mwakilishi wadi wa Motoseti Bernard Yalangana alimaarufu Bikula, ambaye ni mwandani wa gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba. Na itakumbukwa katika kipindi cha uchaguzi aliweza kutoa kibao kibao alimaarufu Khaemba Sibia. Kibao macho kilikuwa kinashiria kuwa gavana Khaemba ndiye pekee ambaye alikuwa anafaa kutua nafasi hiyo kwa kipindi cha pili ama hatamu ya pili. Na kwa sasa tutasema kwamba mambo yamekwenda mrama ama kwenda nyongo, pengine mambo yamemgeuka gavana, ndio ameanzisha mchakato mzima huu. Na haya najiri tu, hapo jana tumeweza kuona kiongozi wa chache katika bunge la kaunti la Nairobi imotoka akiweza pia kuongoza mchakato mzima wa kutaka kumngatua gavana wa Nairobi, gavana Mike Sonko. Na pia vile najiri, baada ya gavana wa Kiambu Fernando Waititu kuweza kutimuliwa, huku naibu wake Nyoro akitua uongozi wa ugavana. Mwenzangu tayari kutia kikomo na kuzama angalabu kuweza kufuatilizia masuala haya katika handaki, na mida ya saa 1 na saa 3 tutakuwa naibuka ili kuweza kumpasha mtazamaji wetu kwa ufasaha.